Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ametujalia jambo letu ambalo lilikuwa linatushughulisha na tumelihangaikia kwa muda wa masiku mengi tu. Leo tumelikamilisha kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Jambo letu la Maulidi limetimia. Mimi niseme tu nawashukuru sana nikiwa kama msimamizi wa shughuli hii mkuu Ustadh Nadhiru Khamis Mbata, na kwa niaba ya kamati yangu ya msikiti, kwa niaba ya uongozi wangu wa madrasa, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Kila la kheri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.